mbeleni tulikuwa na nyumba, nyumba mnini mafuriko yamebeba. Tukatoka tukajenga hizi matarbala. Tuko hapo nje. Saa hii joto imezidi. Usiku atulali paka tulale nje ndio hii tumefunga maneti. Mchana ni joto hatuna mahali ya kukaa. Usiku alaliki mchana hatuna mahali ya kukaa. Na kuanzia saa siku ya kuanzia mafuriko paka saa hii hakuna msaada wote tumepata na bado tunaendelea kuathirika joto na umbu pia nayo imekuwa zaidi. Watoto wanakuwa homa kwa wengi. Kama vile mnaona hata usiku tunalala nje, tunalala majuma hapa hivi nje ndio at least tuweze kupunga hewa kidogo. Hata hiyo masaa za kutokea saa moja mpaka saa tatu hakuna hewa. Kutokea saa tano usiku mpaka saa asubuhi hivi ndio kidogo unapata at least unapata hewa kidogo. Hata mchana hali unaona ndio hii sasa. Tunatembea ukitembea hatua mbili kidogo umesweat mpaka ujimwagie maji na umwagie maji maybe t-shirt yako kama hii ndio at least uweze kupata baridi kidogo. Ninaona hali ikiendelea hivi kuwa hivi tutakuwa tukitembea na mitungi za maji tukitembea tukijimwagia ili kujipoesha tuweze kufanya shughuli zetu. Hali imekuwa ngumu sana. Unaona kama saizi hii t-shirt yangu nimeiweka kwa maji alafu nikaivaa. Nisipofanya hivyo siwezi, I cannot make any movement actually because it is extremely hot. Joto imekuwa mingi sana. Jua imekuwa kali mpaka usiku. Kama mimi boda boda hivi nalala mahali kama hapa na hata ikifika usiku umbu kiukweli natumaliza. Huwezi lala ndani ya nyumba na nje pia unapotoka pia umbu wanazidi kutumaliza. Na joto ya anga siku hizi naona imekuwa kali sana hii joto bana. Paka inabidi utembee na chupa.